Nilinamisha kichwa chini na kisha nikamtoa mtoto ambaye huyu alikuwa hoi na kwa alikuwa amejisaidia mwenyewe kwenye pampas. Sikuwa na uzoefu kabisa na watoto, lakini nikajitahidi sana kwa kiasi changu. Sikutaka kabisa kumpigia hata simu kwa sababu hii ilikuwa ni mara ya pili sasa, lakini kichwa chake na neema zaidi ilikuwa ni TV yangu ambayo hii ilikuwa ni mpya kabisa, alikuwa ameondoka nayo. Nikajikuta nilikuwa natokwa na machozi na kuna ilikuwa namba kwamba sitokuja kuoa tena. Muda ulikuwa unazidi kusonga mbele na siku zilikuwa zinazidi kwenda, na kisha nikampatia mama habari hiyo. Mwanangu achana naye kabisa huyo. Hatuwezi kila siku kuwa tunamtafuta mtu mzima kama mtoto mdogo. Hata nyumbani kwao hakuna kutoa taarifa. Tumechoka tena, naomba mwanangu we mkimya na usiwape watu taarifa, sawa? Mara baada ya muda sasa nilienda kwa baba paroko kumwambia habari hiyo, na kisha nikamwambia wafuti hata tangazo hilo la ndoa. Paroko akanijibu yafuatayo: kijana wangu, kwa sasa hivi huna hofu kabisa ya Mungu, na watu wanawapata ndio maana wanapotea na kukukimbia. Mrudie Mungu wako kwa kumtolea sadaka ya 10%. Lakini pia acha kuwafuatilia viongozi wa dini kwa sababu ni watu ambao wamewekwa na Mungu. Lakini mbona sasa kila kitu ni mimi tu? Unatakiwa kutubu dhambi zako zote na kurudi kuwa mtu mwema. Nashukuru sana paroko, nitafanya hivyo. Nikarudi nyumbani na huko nilikuwa naanza kumwona paroko kama mtu mwenye kutenda miujiza, na nikawa sasa nahusianisha na tukio langu. Maisha yalizidi kwenda mbele hivyo hivyo mpaka nyumbani kwake na Neema wakawa wamepata taarifa hizo kwamba Neema alikuwa ameondoka kwangu. Hawakushtuka sana, na walifikia hatua ya kuniambia kwamba nimwache tu atarudi. Nikiwa mtaani sasa, mara baada ya miezi 6 hivi tangu Neema ameondoka, nilipata taarifa kwamba Neema yuko mtaa wa jirani tu amepanga chumba na huwa atoki ndani muda wa mchana mpaka usiku. Taarifa ile nilipokea kwa mshtuko kweli kweli, lakini kwa kuwa tulikuwa tujafunga ndoa nikaona kama kulikuwa na ugumu fulani hivi. Lakini wakanitahadharisha kwamba alikuwa anatoka na kigogo ambaye huyo alikuwa na gari aina ya pickup ambalo hili huwa linakuja usiku tu pale kwake. Wakanipatia mkanda mzima, ndipo sasa nilipopata wasiwasi kwamba huyo kigogo lazima atakuwa ni paroko tu. Wakanipatia ratiba zake ambazo wanakuja pale, na kisha nikaandaa vijana wawili tukawa watatu. Ilipofika jioni tulikaa karibu na mazingira kule, mimi nikiwa mbali kidogo kuepusha kuonekana. Kwenye mida ya saa 4 hivi usiku, ghafla mungurumo na mwanga wa gari vilionekana. Nilisogea karibu na wana, na kisha akashuka mtu ambaye huyu alikuwa amevaa koti la Kikorea na viatu vya jeje, na ukusoni mwake alikuwa amevalia helmet hivi. Sikuweza kabisa kumfahamu kwa sura, lakini lile gari nilikuwa nalijua kabisa kwamba lilikuwa ni gari la paroko kwa sababu alikuwa na magari mawili. Tulianza kunyata taratibu kuelekea ndani. Wewe wana jamaa, ndio huyo sasa kaingia ndani. Tufanya mpango wa kuzikira nyumba. Tusubiri kwanza basi kama dakika 10 hivi ndio tuingie ndani au? Lakini mkuu, hapa tunaingiaje ndani bila kusema mazingira? Tunaweza kuingia chocha kiki hapa mnajua eh? Tunje tu bwana itakavyokuwa na yeye tu. Lazima tufanye jambo. Sasa kama wamefunga mlango tutaingiaje? Unauliza hivyo? Tulianza kunyata taratibu sasa, na kutuloko tumeficha visu pamoja na rungu. Tulipokaribia kwenye mlango wa nyumba niligonga hodi polepole, na kisha wapangaji waliokuwemo wakanifungulia. Ile tu wanafungua tu rafiki zangu wote wakazama ndani. Mama, mama, kuna watu wameingia ndani. Wewe Rebeka, watu gani hao wanaozungumzia? Alifungua mlango wa chumba chake mama Rebeka, na kisha akatukuta tulikuwa tumesimama. Kwa kuwa alikuwa ananifahamu vizuri, nikamkunyeza na kisha akatuonyesha chumba cha Neema. Mara baada dakika kama moja sasa tukapiga mlango teke, na kisha ulifunguka na tukafanikiwa kuingia ndani. Nilishangaa kweli kweli kumuona Neema alikuwa amelala chali na huko paroko alikuwa kwa juu yake tu. Mara baada ya kutuona sisi sasa alishtuka kweli kweli na kuganda kama barafu. Rafiki yangu Rajab alifanikiwa kuwa rekodi kwa njia ya video, na huko alikuwa wajui kabisa kama alikuwa anarekodiwa. Hongera sana baba paroko kwa kazi yako nzuri kama hii. Jamani, na sisi ni wanadamu, kwa hivyo tuko wa dhambi. Haiwezekani kila mke wangu unatembea naye tu. Leo ndio utaniambia paroko. Kwanza wanatuvurugawa. Wewe mimi sikujui kabisa, na mke wako si ameshafariki wewe. Sitaki uendelee kunifuatilia, na kesho nawapeleka polisi. Wakati tunamsikiliza Neema, paroko alipata nafasi ya kuvaa nguo zake, na huko alikuwa naomba sana tumsamehe na wala tusitoe siri zake. Aliingiza mkono mfukoni na kisha alitoa kitita cha shilingi milioni 3 na kisha akatukabidhi. Oya mwana, kila moja achukue milioni 1 hapo tuondoke zetu. Huyu choko tu, maana mademu wamejaa kibao tu mtaani huko.
kwa kuwa nilikuwa na shida sana na pesa, niliona kwamba niambulie hata hizi tu kama bahati. Wapangaji wa nyumba ile walikusanyika, lakini kwa kuwa walikuwa na mfahamu kwamba alikuwa ni nani, tulianza kugeuka kutoka kwenye chumba. Vile tu tunageuza mgongo tulisikia sauti, simameni hapo hapo. Nasema kwamba simameni. Tulishtuka sana na kuja kuangalia, kumbe paroko alikuwa na bastora na kwa alikuwa anaanza kutuita kwamba sisi tulikuwa na majambazi. Aisee, tulipotea ghafla tu, lakini aliweza kunijeruhi na risansi kwenye sikio langu kwa mbali, japo haikuwa na madhara. Hao vijana ni majambazi kabisa hawa. Mimi ni mtu wa kiroho na umeweza kunipora milioni tatu. Tuliona hali kule haikuwa shwari kabisa, na kisha tukarudi nyumbani. Tulifika getoni mwangu na kisha tukaanza kujadili vile ambavyo tulikuwa tumefanya. Ndani ya dakika kumi hivi mlango uligongwa kwa nguvu, na kisha tulikaa kimya tunakuanza kuanza kwamba kulikoni. Tulihusianisha tukio hilo na kudhani kwamba wanaweza kuwa polisi. Tulishana godoro kwa ndani na kisha tukaweka zile pesa zote ndani. Nasema fungua mlango. Mlango ulipigwa teka na kisha ulifunguka wenyewe, na ukaingia maafande sita, na kila moja alikuwa na bunduki yake. Majambazi wakubwa nyinyi, nyosha mikono juu. Nasema nyosheni mikono juu. Samahani afande, sisi sio majambazi, na kuzibua mbwa wewe. Walitutia pingo na kisha walitupandisha kwenye gari yao, na baadaye sasa wakafanya msako kwenye chumba kizima. Bahati nzuri hawakuweza kabisa kuwa na chochote, na kisha wakaja fasta wakatupeleka kituoni. Tukiwa njiani walianza kutukanyaga kama sponge, na kwa alikuwa anataka tuzungumze kwamba tumeiba na pesa iko wapi. Hakuwa na kati yetu aliyekiri kwamba kaiba na alikuwa ni jambazi. Ndipo sasa walipoapa kwamba watatuua kule kituoni. Tulifika kituoni na kisha tulishushwa kwa mateke na vilungu kule kweli. Jamani, mnatuua bure tu, sisi sio wezi jamani. Panda ngazi, pumbavu nye. Tuliburuzwa na kisha tukaingizwa kwenye chumba cha giza ambacho hiki kilikuwa na harufu ya mikojo. Hapa ndipo sasa tuliposhushwa kichapo mpaka tukajikuta tumezirai kabisa, lakini bado hatukuzungumza chochote kile. Afande wapumbavu kabisa, hawataki kuzungumza eti eh? Achana nao kwanza. Walituacha ndani na kisha wakaita mmoja mmoja na kuchukua maelezo yake. Tukarudishwa ndani na kisha tukaomba msaada wa simu ili kusudi tutoe taarifa nyumbani. Nilimtaarifu mama, lakini kwa kuwa ulikuwa na usiku alisema kwamba mpaka kesho. Tulilala pale pale kwenye kituo mpaka kesho yake kwenye mida saa 4 asubuhi. Ndipo sasa walipokuja kututhamini. Mara baada ya mdhamana paroko kukubaliana kabisa na maamuzi hayo, ndipo aliposema kwamba utupeleke mahakamani. Kichwa changu kilishanganyikiwa kweli kweli mara baada ya kusikia neno mahakama. Hatimaye sasa tulipelekwa mahakamani na kisha tukasomewa mashtaka, na baadaye tukapewa dhamana ya watu wawili wawili kila mmoja. Kesi yetu ilipigwa tarehe ya mwezi mzima. Tulipofika nyumbani tulikuta watu wamekusanyika na ukwalo kwa natoto mkumvamia paroko. Nye vijana, tabia kuteka watu mmeanza lini? Sisi si watekaji kabisa. Subiri tu, baadaye tutawaelewesha. Tulikimbilia getuni na bahati nzuri pesa tulizikuta zipo kama zilivyokuwa. Sasa mnajua kabisa kwamba hii kesi itatufunga eh? Mimi mwenyewe tangu nianze shule sijawahi kabisa kutegua hata kitendawili. Je, mahakamani itakuwaje? Usiogope. Mahakama ipo huru tu na tunaweza kushinda kesi vizuri kabisa. Mimi naona tukampigie magoti tu paroko na tumrudishie pesa yake ambayo tumeichukua. Eh? Kurudisha pesa mimi uko sipo kabisa. Yana bora nifungwe tu, lakini pesa siwezi kurudisha. Oya mzee, nimekumbuka kitu hapa, kesi yetu imeisha hapa. Bangi zako na wewe. Kitu gani hicho sasa ambacho umekumbuka? Kuniona undugu na yule hakimu kule mahakamani? Yani hapa kilishopo ni kuvujisha video yake kipande kimoja, na tumpatie masharti afute kesi ama turushe video yote. Haisemu amba una akili kinoma yani. Yani hapa kwa staili hiyo hawezi kabisa kutoboa. Hebu nirushie kwa dada yetu Marekani kule, tumtumia saidi ya kuposti, maana na watu wengi kule kweli. Kweli kabisa yani, tena yule huwazi hivi kabisa ule. Tulituma video ile kipande kidogo na kisha dada yetu akaipandisha hewani muda ule ule. Aisee, ndani ya dakika kumi ilikuwa na komenti zaidi ya 1000. Watu walianza kuhaha kule kweli kutafuta furu video. Utafikiri walikuwa natafuta madini hivi, lakini bado hawakufanikiwa kabisa kuipata. Kesho yake ndio ilikuwa ni habari ya mjini, kila kona, kila eneo ilikuwa ni yeye tu. Paroko ile video ilimfikia na kisha alisema, kuna watu wanataka kunichafua mimi. Kuna video chafu ambayo wameiedit na kuisambaza mitandaoni. Naomba mpuuze kabisa video hiyo, na wala sio mimi.